Ma! Ma! Ele.
masa masa baba mwanangu. Ah, yani wewe maisha kama na haya tunamaliza siku gani mwanangu? Wewe ndio mna watu mamponi huko alafu mnakuwa mnaishi kama sisi ambao hatuna michongo yoyote mwanangu. Sasa hivi jua kali alafu cha ajabu unaniita saa hizi. Mimi nimekuita hapo kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua Elmika, kwenye maisha kuna siku za kuheshimiwa na siku za kudharaulika yani. Sasa mimi nimekuita hapa kama rafiki yangu, ndugu yangu ambaye niko naye kwenye kijiji. Natumaini watu wote unatambua ni kitu gani ananisemanga hata Sasa mimi nilikuita kwa sababu uweze kunisaidia mawazo. Kuna hela ambazo dada alituma zianze kunisaidia. Habari njema mwanangu. Hiyo ni habari njema. Basi katika hilo nikaona kwamba nikuite kwanza wewe rafiki yangu au ndugu yangu wa karibu, uweze kusikia mawazo ambayo mimi niko nayo na pia uweze kunisaidia mawazo ili niweze kukamilisha ndoto zangu na ndoto ambazo dada yangu anataka niwe, maana dada yangu hataki kusikia nimemfanyia mtu yoyote tena kazi. Dada ametuma hela. Dada ametuma milioni 4. Kwa hiyo milioni 4 aliniambia nikianzie. Nikianzio anataka asikie. Yaani alituma hela bila kusema zitakuwa na kazi gani. Na akasema kwamba zikianza kazi na akiona kazi ambayo nilianza labda itamfurahisha, ataongeza hela na nifanye kitu kikubwa. Basi mimi nilikuja kuona katika mazingira yetu haya mimi siwezi nikajenga duka kubwa, maana nataka niweke duka. Nataka niweke duka ya vitu mbalimbali tu. Lakini pia nahitaji niwe na hela za kukopesha kama banki la mbele. Yaani mtu ambaye anahitaji hela anakuja kukopa afu anakurudishia cha juu. Ah, mfano nikikopesha laki na nirudisha laki na 20,000 au na 25,000. Basi mwanangu, ngoja kwanza nisukate kauli. Kwenye hiki jiji chetu kweli mwanangu, una uhakika kweli mtu akija na kukopa nani milioni 1 na una uhakika kwamba atakurudishia cha juu? Maana nadhani sasa hivi watu wote ni wakorofi mwanangu, hawaaminiki. Ya, unajua mimi inategemeana na nayo yapanga, kwa sababu kama nilikuita nahitaji wewe uwe msimamizi katika hayo mambo ya kukopesha hela. Mimi niwe msimamizi? Kwa upande wangu unanisaidia. Unajua ukiniacha jamaa wangu kijiji nitahangaika sana. Sema ndio hivyo, maana si unajua mwingi nina pakia labda ni wewe potigadi wako. Wakati unaenda kwenye masuala yako ya kudai, mimi nakuja kama bodyguard. Elika, acha hizo. Ya, ndio hivyo. Basi kitu cha tatu, nataji nioe. Maana dada alisema masa. Serious? Unataka kuoa? Maana dada alisema unajua kumiliki hela kama hizi ni pia mimi mwenyewe. Na wewe tu. Na mbona unaona tunaenda kwenye mishemisho tukipata kama 2,200? Mituli. Au kwa nini unalala nyumbani kwako wewe? Sasa hivi unataka sasa chezea milioni 4 milioni 5. Mwanangu ndo. Hivi hivyo bwana Ankara, mwanamke mwenyiko naye. Acha nani mukachei ni sieme yake ataishi kwa T-boy. Dobe ni negretire sibu Germain anaweza leta bugali kwa cheka kipande kamkikie msanii. Sema eti cheme yake. Ni binu na mwanaume akiamua na mwaka tu. Nikuwa hata kidogo na neno sio binu kimagundu ati mipapi umo. Nikuwa fenda yani niende nikope franga. Miliyebele ubie satu. Kwanza nitabeba tano. Ukwa mpendo ende kopa franga. Na makuta ni sawa sawa tu na ukimu. Juu sio kila mtu anakuwa naye. Na ndio maana ukikopa tu ukizipata utakopia kwa nani? Ni mwana ni okopa uli ukua na kiachi kama bula ya ngi masa. Ule mwana, masa si uli mwenye nikae kini duka pati. Ule mwenye na kuwaka na duka na uzusha kama mabombo manini, mabitubitu. Bitubitubi. Dada kesha kuwa na bien lare. Ye, na wekeza. Sana wekeza. Ndo nataye ndeko. Na nikirizeti zo franga. Ata kwa bini. Si unaenda sayi? Sayi si nikitoka tu hapa. Au nikushindikizi? Hapa, mi nikireta tu ntakwa. Na lushetu, akilipa tu papu. Na uwe.
Sawa sawa voisin. Unaona hivi vitu ndio vinakuwa vitu yako. Si cela il faut faire ma faire on va bien ba voisin pour travailler ma mission, ma code. Sawa sawa. Nous oui ni changa na nushe. Uwikili ni yempachana. Achi wondile nje. Nani kinanisa. Nola ni pike chombe sawa chukua franga. Chukua makuta. Odi ya. Odi. Eh. Abe chabwan. Ye, kamat. Yi. Eh. Chuba. Eh, chuba manje abi. Ah. Mara bosa ngwe. Ah, ineshabu chitengano ane mango ni uliuduka kidogo. Ah, ni tuma na binu malinga mashima tani ole uliuduka. Ye. Ii namara le antangwa ni tena nova mbuti chonalo chonalo ya. Na du kanishona ye otu yololole wino skatini. Ah. Shimu sibalungu du kana. Shimu sibasiba uno. Sawa sani. Ai ne bwana shina katanya bule bule ini na shida. Na shida ni le nayo. Na mona mbatu bale na respect ubie ni ekima. Ya kidogo kuwaziana hata mawazo yenyewe mtu anaweza saidia waamo kusaidiwa amo ina basawa ina mama na mainga abo pele anyo mwana wewe bana ubadale nushide nyie ine bwana nina shida ya kuluma shida we napata shida uba mwiwa wetu kwa kwa mtu na ini mwicho mtu wa mulu Ça c'est tipe bili ba shiba binu mwetio so yiwa mane mabo. Yeah. Imoni limu chunto wa polo. Ya riski ne kila etu ni mari na ni etem siba na elelo. Sasa muyomba mtu yake ya mtu asimamie siba na ana franga. Bini ungi. Bini china a chota ngongo pe mu milieu sato. Ya, utango ngope milie satu, utango tumecho ukwechi, baadi yoto ukwechi ina manyagisi no tumi juu yoto ya chifu Sawa, so, kwanza mtende pole sana Ndiyo, nabuwa poa baba Wanda na mpuhechi, na ya abeli ni mbuluwe kumbani wewe ine ni mkopeshe falanga, falanga chile yo Ndiyo Lakini, chane falanga ni muana echo umakubaliano matakiwa mtu yebo falanga Ndiyo ndiyo, wamuni unezo na mii wa mkubu watu naeza kia kudanganya Haa, shina tundali Haa Lakini, ni muana falanga bank lambe Bank lambe No, uwa miliwe sato wa mbotolele miliwe nachi Tauni shida Sawa Ni nabi itubino Sawa mzee, hey. Ni mungo uwe hey. Ya abeli hey. Uwea mwenu anisimu Wa rekodi uwe sauti hey. Ine mzee fulani wa fulani seke wa manga eh na achwa ole masa kopine milioni sato baada ya suku ka watenda mwecho kiwana suku jisato eh mwecho kwa wana watangu mna mechiba iba na familia na uwayinga uwayinga mboto lichani fulani taole shida ba baada ya inga mwecho tola milioni nachi ya mas na ocho eta na eta nyekyo inga Falanga choela choela luta abanda nao ndio na chozidi ya wabota na bakachile falanga chane cha biashara ndio na e watenda yabi ekima na binge ina kweli ni kibana ekima manga tu lakini eto ya asato kubanda niko pa falanga tiwalusha longo ba mwenye watenda no mane msimu chobe mali chosi biwe biwanja na chobe mali chosi chuitegeme Yeah, chile mwane mwane. Ninabi wanjo gula, ninabi wanja ide. Kama bile biwanja binachi, bile mwane mwane. Ndiyo ndi. Ule tiyari. Nile tiyari, nini shide chifa anga. Pili wanjo shosho chochibecho, mungu mucha minyantunzima. Wote ndetu ino ugundasi mwane. Aha, ugundasi mwane. Ni kwa sema hivi. Mie. Mzee babake ya masuli Niko tiari riza
kuterekeza uwanja ya uwanja yangu sio moja mzee viwanja mali zangu kifupi endapo nikishindwa kulipa faranga yuyu kijana kabla ya masiku yenyewe yasema kutibi wiki moja na ni kwa sema hivi kufatana na tatizo nini hiyo anikopi hizo faranga mbele ya macho ya serikali juu hivi tuko kumbele ya macho ya serikali anikuwa petu wayo, mtandudishi ayo baada ya hii wiki mbuna. But... Wiki... Zekia wa mzee. Sawa, sawa. Nao vishi vime mu kiaru. Nao vishi chuchimbali wiki wane machia tesi vime suwa mwani. Mweta na muka poka laki inye mwami ye. Wa eme kumbo, ubingeche, pete makala. Milio. Ah, leku milio. Nubenju, tani kufungwe duka. Eh, baba, watch. Watch, baba. Eh. Icho, chicho, eh. Mzee, mno. Mule milio sato. Milio sato, eh. Na u, na mahanga sana. Denu, rekodi na u rekodi yao. Ali aiba angi ali no kusimamisha. Ndio na ata atabia record mpetini tuzimeti. Ndio chicho ipo. Chote kama ali avuni. Chatten da bibi lakini. Ndio ndio mtio. Na. Ku edit. Bomo na ngiji bwa ni kabisa. Kwa ikeshe, ye, washikale. Sawa mzee, sawa karibu. Sawa. Voilà, Si kwambia nitakuita uchukua nitakuita. Sawa sawa. Uko na akili. Uko na akili. Wende upige miti voze. Eh baba. Wende upige miti. Eh voze. Eh voze tia tenga voze ngo tu aka mtu wa mwini nafanga ananjika nini mwene.